Sebo mimi nimemjua kwenye maisha yangu yote ya ukubwa karibu. Toka nimetoa wimbo wangu wa kwanza, yeye alikuwa anafanya kazi redioni East Africa. Na alikuwa miongoni mwa watangazaji wakubwa ambao kipindi chao kilikuwa ni miongoni mwa vipindi ambavyo kila mtu anataka kwenda kwa ajili ya kujitangaza, kutangaza kazi yake, na ni miongoni mwa watu ambao wameshape sana sanaa ya muziki ya Tanzania, Bongo Flava, kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa na shepa, nataka ujiandae ukienda kwenye shughuli yake, lakini alikuwa na maoni, na zaidi nilikuwa namjua ukiacha kikazi kama rafiki, mtu mzuri. Kama ambavyo leo umeona tuko kwa baba yake mlezi hapa, Magai, ni kundi hilo hilo ambalo ni mabrother, unakutana nao kila wakati na hawaachi kutoa maoni yao kwenye namna ambavyo unatakiwa kuendesha vitu. Kwa hiyo wale wasanii wa kipindi changu, hakuna mtu ambaye hakupita mkononi kwa Sebo kwa namna moja ama nyingine. Na alikuwa mtu outspoken sana. Yaani kama jambo halitaki, hawezi kupita vichochoroni kulifikisha kwako, atalisema kama lilivyo. Na wakati mwingine ilikuwa inampa matatizo, watu walikuwa wanapata ukakasi kwa kauli zake, lakini baadaye ukagundua kwamba ndio ubora wake, quality yake kubwa ilikuwa kwenye huo usemaji, ukweli wake. Yes. Ni vile vile anaonekana kuwa alikuwa mtu wa watu mno. Hii ni safari yetu wote. Kifo huwa kinatafuta sababu tu. Wewe fanya unavyotaka, lakini ipo siku tu kitakutana na wewe. Na yeye cha kwake kimefika, vya kwetu vinatusubiri. Ndio jambo moja la uhakika ambalo ukishazaliwa lazima utakutana nalo. Mengine yote yanajadilika, lakini hili la kifo ni lazima. Kwa hiyo cha kwake kimemkuta, na unaweza kuona idadi ya watu walioko hapa, aina ya watu aliokuwa anafanya nao kazi, aina ya marafiki aliokuwa nao. Watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa faraja, kuwakimbilia wanafamilia, lakini na kuhakikisha wanampa mkono wa kwaheri wa heshima rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu Sebo. Kwa hivyo hii inakuonyesha tu jambo moja, kwamba wakati unaishi uwe na uhakika kwamba ipo siku utakufa, na hizi ndio kumbukumbu ambazo unataka kuacha ukiondoka, watu wawe bado umebaki mioyoni mwao.